We are going to the word of God. Tunaenda kwa neno la Mungu. We believe in the word of God. Tunaamini katika neno la Mungu. Nataka nifundishe kuhusu jinsi neno linavyoweza kumfanya mtu kuwa safi. I want to teach today how the word of God can purify someone. Namna ya neno la Mungu linaweza kumfanya kuwa safi. How all the way the word of God purifies someone. Linaweza kumfanya kuwa safi. How the word of God purifies us. Purifies. Neno la Mungu linaweza kumfanya kuwa safi. The word of God can make you clean, and you say how the word of God can make you clean or purify us. Hata hivyo, kitabu cha Injili ya Yohana, the book of John, sura ya 15, verse 15, na mstari wa 3. Chapter 15, verse 3. Yohana 15 mstari wa 3. The book of John, chapter 15, verse 3. 15 mstari wa 3. John 15, verse 3. Tasoma kwa jina la Yesu. I read in Jesus' name. Ninyi mmekwisha kuwa safi. You are already clean kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Because of the word I have spoken to you. Mstari wa 4. Verse 4. Kaeni ndani yangu, remain in me, nami ndani yenu, as I also remain in you. Kama vile tawi isijoweza kuzaa peke yake, can bear fruit by itself, isipokuwa ndani ya mzabibu, it must remain in the vine. Kadhalika ninyi, neither can you, msipokuwa ndani yangu, neither can you bear fruit unless you remain in me. Hallelujah. Hallelujah. Jinsi neno linavyoweza kufanya kuwa safi. How the word of God can make us clean or purify us. Yesu akawaambia wanafunzi wake, Jesus told his disciples, ninyi mmekwisha kuwa safi. You have been already clean. Kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Because of the word that was spoken to you. Wanafunzi wa Yesu, the disciples of Jesus, walitokea kwenye tamaduni, they came from the traditions na mila, and also the customs zilizozoeleka, which were habitual to them, na Wayahudi, and the Jews. Na walitokea, and they came from kwenye imani with the faith, mbalimbali, different faiths za Kiyahudi, of Jews. Na walikuwa, and they were, wana mawazo, they were kama ya watu wengine, they are thinking like other people, kutokea kwenye ile jamii hizo, from the community. Lakini Yesu alipowaita, when Jesus called them, kazi ya kwanza aliyofanya ni kuwafundisha. The first job was to teach them, kuwafundisha neno, to teach the way, kuwaelekeza neno, to guide them in way, kuwafundisha namna ya kuishi, teach how to live, kuwafundisha namna ya kumpenda Mungu, teach how to love God. Walijua Mungu, they knew God kupitia imani zao, through their faith, lakini hawakumjua Mungu wa kweli. But they didn't know the true God. Ndio maana baadaye, that's why later, Yesu akawaangalia, Jesus looked at them, akasema, ninyi mmekwisha kuwa safi, and said, you have been already clean, kwa sababu ya neno, because of the word ambalo niliwaambia. that is spoken unto you. Lile neno nililowaambia, the word that is spoken unto you, hilo that ndilo lilowafanya nini? That has made you kuwa safi, to be clean. Hallelujah. Hallelujah. Neno linapoachiliwa ndani ya mtu, when the word is released unto someone, linapoachiliwa ndani ya mtu, when it is released unto someone, ndilo hilo that's where linalotia uzima ndani ya mtu. God put life unto someone. Nakumbuka tumetokea kwenye mila tofauti. I remember we came from different traditions. Mila zetu nyingine zilikuwa hazifai. And also some customs. Wengi tumekuja kanisani hata hatujui kuvaa, kumachisha wanavaaje. Some who came here in church while you don't know even how to match. Siku moja nakumbuka nilikuwa nimevaa nguo zangu nzuri. One day I wore the good clothes. Mama moja mchungaji akamwambia mtu mmoja. But a white pastor told someone, kumwambia wanavaa nguo zinamachisha. You just tell him that you have to match the wedding style. Nilisikia vibaya. I felt very disappointed. Maana mimi nilikuwa nimeshajua nimekabia vizuri. Because I knew myself wearing good. But I didn't find my nguo zinazomatch. To match well. Nikasikia vibaya. So I was disappointed. Tuliingia kanisani hata nitui kumachisha nguo. We went in church, we were coming in church while we were doing it. Unavaa yellow, unavaa kijani. Wear a yellow, blue. Maisha yanaendelea.
sinning. lakini neno But the word lilitufundisha namna ya it kubatizwa. shows you how to dance. Tuliingia kanisani, Came on church. hatujui hata namna ya kuishi. I didn't have to Tulikuwa tunaishi maisha tu ya kawaida, living. lakini